Salam alaikum. Juste la vidéo me titi soif. Gabwandu wadinga mbokaya opposition wa chingwa parce que ngo banurangu 2019 wa sarangu 2016 atale ukwa jato wa azali asumani. Wano wanji wa hatura kaunjia rame bwana inu kadia jihanti za muda wa to azali asumani. Ili jihanti za ukangar joho mtowa. Awri jihanti za ukayangar joho urema yezia hahembi hata wakati Mwenyezi Mungu ajori tole yayo apongwe ikanga bantu wajihanti za madati na madati tinde kinasi azali kajari shinda na kanauri shinda na kanauri shinda Mwenyezi Mungu ngujo mtoa wakati nesa ya nenyora ujo huja apongwe ritishangaziwa ritishangae bazali asmani kajari shinda na ngarjo mtoa ikamyezi Mungu abenzi.